Ukiwauliza wanasema atapita kura kwa sababu atasaidiwa na deep state. I want to tell you my brother, you will find that deep state is but a mirage. Deep state but a fallacy. Kwa sababu hao wananchi wakipiga kura, tutawaambia hao vijana mkimaliza kupiga kura, mnangojea hapo hapo kuchunga kura. Ili kura yetu ya Hustler Nation isiibiwe hata moja. Muliona walitaka kuleta sheria ya kuzima taa. Wakisema mkipiga kura inawekwa hapo mpaka ibebwe iende kuhesabiwa Nairobi. Tukawaambia hiyo hamwezi. Wangapi wanasema Raila na Uhuru wa staff pamoja waende nyumbani? Tunaambia His Excellency the President akiretire akienda nyumbani, aachie wananchi wenyewe wachague president wao. Mambo ya project ya Raila wa kulima wananchi wamekataa. Mtakubali project? Mtakubali project? Sisi tunataka president ule amechaguliwa na watu. Na uongozi inatoka kwa Mungu. Hata wafanye na muna gani, sisi hatutakubali hiyo project. 202 kulikuwa na project, ilikuwa project ya president. Ilipita ama ilianguka? Silianguka. Vile vile 2022 wananchi hawatakubali project. Wananchi wanataka Hustler aende state house, ndio nyinyi maisha yenu inulike. Mnakubaliana hiyo? We are requesting the president, if he wants to continue enjoying respect like the former president Mwai Kibaki, he must stop imposing leadership to succeed him. And we are going to entertain anything from anybody, but we will not entertain a puppet president from anybody, including President Kenyatta.